Siendi. Mimi siendi. Mimi siendi. Siendi. Siendi na mimi. Sawa na bishana ndio. Wewe una bishana hiyo. Siendi. Mimi siendi. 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 Sawa na sawa na bishana ndio. Siendi. Unajua ni wapi? Mimi siendi. Unajua ni wapi? Kwani wapi ndugu? Sawa na sawa wewe ndio juu unasema wapi? Na mwenyewe unasema sawa wewe ndio. Sasa mimi na wewe ndio wapi? Na anaenda. Kwa hiyo na sisi wote tunaenda. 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 Tunaenda ndio tunaenda. Sasa kama unaenda wapi? Mbona singua naenda wapi? Tunaenda bwana huko huko. Kwa nini wewe unaenda wapi? Sisi tunaenda huko huko. Sasa jana. Labda wewe unasema tunaenda huko huko. Si ni concentrate. Kuna nini kosi? Kuna nini huko? Sasa sema twende tunaenda tunaenda juu na tunaenda wapi? Tuelekea tueleweshane sasa kuna nini? Na maana mta Mungu. Ni consent mwezi wa 5 26 kuna nini huko si ni waimbaji unajua ni waimbaji wanafanya nini wataimba wasio kuimba tunafanya gani si hata wa barabara na ibada haka ni consent ya to present eti eti usicheke umesema no Tunaenda huko. Ni mwezi wa 5 tarehe 26. Ni kosa tambaya kwa prism. Na usikose. Usikose ukikosa kweli. Biguni wendi. Hapa wendi kabisa. Biguni wendi. Hapa wendi. Vijana hapa, biguni wendi. Ndio hivyo tu. Kahudhurie ukasikie ujumbe tu. Basi. Ndio hivyo. Na vingine utajulia huko. Lakini mwenyewe siendi.